Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi ni asubuhi njema tena ambayo Mungu ameandaa ili nami tena nipate kuwa katika runinga ya Lulu TV nikiwasiliana nawe moja kwa moja ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Na Mungu amenipa hii fursa tena tukapate kujifunza katika ama kutoka kwa neno lake. Niposa asubuhi hii ninakukaribisha ninapoanza hii kipindi ili ukapate kuwa na nafasi, uchukue muda wako, ukaketi chini kwa nyumba yako hapo ili tukapate kusoma na kujifunza pamoja. Nashukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu ni neno lenye linaleta uhai na liko na nguvu. Niposa asubuhi ya leo ninapoanza ili tukapate kujifunza pamoja nawe, ningekusii ya kwamba uchukue muda wako ili ukapate kuketi na uchukue Biblia yako, kwa sababu tutasoma pamoja na tutajifunza pamoja. Najua ni asubuhi ya Jumapili, labda uko na shughuli unataka toka kwenda kanisani ama uko na shughuli za siku, lakini Mungu amenipa nafasi ili nikapatikane katika hii runinga ili mimi pamoja nawe tujifunze pamoja ili tukapate kuomba asubuhi ya leo. Diposa na kuomba upate nafasi na ukae chini ili tukapate kusoma kutoka kwa neno la Mungu. Jina langu ni Askofu William Abol. Mimi ni askofu wa kanisa ambaye inaitwa A Father of Holy Trinity. Sasa na hudumu hapa Nairobi, naishi pale Kibera Olympic, na huko Kibera ndio mahali niko nayo na kanisa. Ninapoanza, chukua muda wako kwa sababu najua Mungu amenipa ujumbe ambao inastahili na ni ile ujumbe ambao nitakubariki sana. Kabla sijasoma ujumbe yenye nataka kufundisha, kwanza nataka ni alike wafuasi wangu wote ambao wanatoka sehemu za Kisumu ama sehemu za Nyanza ya kwamba ninaenda kuwa na mkutano mkubwa hapo Rabur Center. Rabur, ukitoka Ahero ukielekea Kisumu ama ukitoka Kisumu ukielekea Ahero, kuna center hapo katikati inaitwa Rabur. Nitakuwa hapo na injili, nitakuwa hapo na crusade kubwa. Hiyo crusade itaanza tarehe 7 mpaka tarehe 11, Wednesday up to Sunday. Kwa hivyo nakaribisha wote wenye wako kwenye hiyo eneo ili ukakuje tukakutane ili tukasikie injili na tuombe pamoja. Nimesema hiyo crusade itaanza tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Hiyo ni next month. So kama uko hiyo eneo ama unatoka area hiyo ama unaweza pata nafasi hata ukitoka sehemu yoyote kuja, tutakuwa na mahali pa kulala, tutakuwa na vile watu hata chakula itakuweko. So hata ukikuja usisumbuke nitaishi aje ama nitakuwa aje. Tutaandaa mahali watu watakuwa wakiishi na tutakuwa na hiyo mkutano kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11. Kwa hivyo umekaribishwa na upate nafasi kuje ili tukaombe pamoja, tukajifunze pamoja, tukainue jina la Mungu pamoja. Asubuhi ya leo nataka tuende katika maandiko, na leo nitasoma katika maandiko ya Luka takatifu. Nitasoma katika Luka 1, nitasoma kuanzia mstari wa 36 mpaka 37. Luke chapter 1 verse number 36 and 37. Hapo ndio nataka nisome kwa sababu kuna ujumbe yenye nataka nifundishe kutoka hapo, na najua ya kwamba utabarikiwa, na najua Mungu anaenda kutenda jambo kwa maisha yako, kwa sababu Mungu wetu hutumia neno lake kuponya watu wake, kukomboa watu wake, ama kutenda ishara na miujiza kupitia neno lake. Diposa ukiwa na usikivu na umeketi kwa umakini ili ukapate kusikia, ina hakika ya kwamba leo asubuhi wa leo Mungu ama neno la Mungu haitakuacha vile
ulivyo sahihi, na lazima itatenda jambo kwa maisha yako. Iposa twende nawe katika maandiko. Nimesema Luke chapter 1 verse number 36 and 37. Hapo ndio nataka tusome pamoja na wewe. Iposa Biblia inasema, tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hilo ndio ujumbe ambaye nimesoma, na nataka kurudia kusoma tena ili ukapate kuelewa vizuri. Na nimesema nasoma katika Luka chapter 1 verse number 36 and 37. Inasema tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Basi hilo ndio neno ambayo nimesoma na ambayo nataka niongee, na nataka we pia ukapate kuelewa. Nimesoma historia ambayo imeandikwa kuhusu mwanamke ambaye anaitwa Elizabeti, na hii ujumbe ni malaika alikuwa akiongea na mama wa Yesu Kristo ambaye anaitwa Mary. Mary kuna siku moja alikutana na malaika, na malaika akamletea habari njema ya kwamba atachukua mimba na atazaa mtoto mwanaume na ataitwa Yesu. Lakini kuna ujumbe malaika alimwambia tena, akamwambia mwanamke ambaye anaitwa Elizabeti, naye alikuwa amezeeka, alikuwa mzee, miaka yake ilikuwa imepita hata kuzaa, na bwana yake pia alikuwa mzee. Lakini malaika anaambia Mary ya kwamba Elizabeth amechukua mimba na atazaa mtoto mwanaume. Na wakati malaika alikuwa akiongea na Mary, ilikuwa Elizabeth alikuwa tayari amebeba mimba kwa miezi 6. So hiyo ilikuwa ni miujiza yenye ilitendeka, ambaye hata hakuna yeyote angejua ya kwamba inaweza ikafanyika. Unajua kuna jambo binadamu tunaweza tukapitia, mpaka wengi wetu tunaweza pitia jambo mpaka hata wewe mwenyewe uone ya kwamba mahali imefika haiwezekani. Mambo inaweza ikakukumba mpaka hata wenye wanakujua, wenye wanakutazama wakuweke ya kwamba kile inakufanya haiwezi ikaisha, mpaka hata labda saa zingine you have lost your hope. Unaona ni kama maisha yako imefika mwisho na hakuna kizuri ambayo inaweza toka kwa maisha yako. Elizabeth alikuwa mwanamke tu, aliolewa tu akiwa msichana, na akaishi na bwana yake, miaka ikaenda mpaka wakao wazee, lakini hawakuwa na mtoto. Mpaka wengi wakamuita tasa, wakasema Elizabeth hawezi pata mtoto. Hiyo muda ilichukua miaka mingi sana, na Mungu mwenye ako na mipango na kila maisha ya binadamu alijua ya kwamba Elizabeth ndiye atakayezaa mwana ambaye ataitwa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo Mungu tayari alikuwa na prepare Elizabeth ili wakati hiyo itakapofika itakuwa ni baraka kwake, na aibu itaondoka na jina la Mungu litatukuzwa. Kuna wengi wetu tunaishi katika maisha ya madharau, tunaishi katika maisha ya uchungu, tunaishi katika maisha ya matusi, tunaongelewa vibaya kwa sababu ya yale tunapitia. Binadamu wanaweza akasema kila kitu, wanaweza wakakuita kila jina, wanaweza wakakuchukua vile wanavyofikiria, bali Mungu hafikiri vile binadamu wanafikiria. Mungu hakuiti vile wanadamu wanakuita. Wanaweza wakakuita tasa jinsi walivyoita Elizabeth, lakini Mungu alijua Elizabeth ni mama ya mtoto ambaye atakuwa supavu, mtoto mwenye umaarufu, mtoto mwenye atamlaki Kristo ulimwenguni. Na wengi walikuwa namuona ni kama hawezi kuwa na mtoto, yeye ni tasa, anaitwa majina yote. Lakini Mungu hakumuita hivyo. Mungu alimuita mama
wa Yohana Mbatizaji. Hata miaka iliposonga, watu wakiongea, Mungu alikuwa amenyamaza, na alijua ya kwamba kile anachopangia Elizabeti lazima itatimia. Niposa hata asubuhi ya leo nataka nikueleze wewe unayonitazama asubuhi ya leo, labda uko pale lakini kuna kitu imekufinya, kuna jambo imekufunga, kuna maneno yenye imekuzingira, hauna amani. Hata ukiketi labda saa zingine huwa unalia, saa zingine wewe ndio watu wanaongea kukuhusu, ama wanaongea kuhusu kile inafanyika katika familia yako, ama kile inafanyika kwa nyumba yako. Kuna wamama wako na shida kwa ndoa, na hii ndoa imekumbwa na shida mpaka wengi wanasema hiyo ndoa haiwezi, haitakuwa, wanasema hiyo ndoa itaharibika, ama hata wewe mwenyewe umechoka na hiyo ndoa, kwa sababu kuna ndoa nyingine ambayo hata amani haiko, watu wanagombana, ni vita na fitina, shetani ameingilia ndoa. Lakini Mungu wetu ako na mpango mzuri na maisha yako, ako na mpango mzuri na hiyo ndoa. Ijapokuwa unapitia hayo yote, inafaa ukumbuke ya kwamba kunaye Mungu aliyekuumba, na huyo Mungu anaelewa kitu chochote ambacho unapitia, na ako tayari kukutendea ama kukukomboa katika hiyo hali. Lakini wengi wetu tunaweza kuwa tumesukumwa na shida mpaka hata ukiketi unaona you are just seeing yourself as you are useless, you can't do anything, you are nothing, people are just speaking nonsense about you, mpaka lose hope kwa maisha yako. But nataka nikwambie ya kwamba Mungu wetu hajakusahau, na Mungu wetu hajachoka na wewe. Niposa kuna wengi tumepitia mambo mpaka wengine wanafikiria kujinyonga. Umeteseka, umepitia aibu, umetukanwa, maneno yenye umeongelewa ni mengi, mpaka hata umekosa marafiki. Juu kuna wengine wakati walikuwa wakifanya kazi, ama wakati walikuwa wakiwa na pesa, walikuwa na marafiki wengi na walikuwa wanapendana, walikuwa akisaidia watu, hata wengine wamepeleka shuleni, akawalipia karo, amesaidia wengi sana. Lakini wakati shida ilipokuja ikakupata, sasa kazi ikaribika ama pesa ikaisha kwa mkono wako, wale uliokuwa unawasaidia ndio wamekugeukia. Na sasa hivi wanakutupia maneno, wanakuonyesha madharau, wanakuongelesha vibaya, mpaka hata wewe mwenyewe aibu yenye uko nayo unasikia ya kwamba umefika mwisho. Wacha nikwambia kwamba mali umefika pale, Yesu Kristo mwana wa Mungu bado yuko, na anaweza akakushika mkono na kuinue, na bado kuna tumaini. Don't lose hope, because there is no permanent condition in life. Elizabeth alikuwa tasa kwa miaka mingi, na hiyo haikumaanisha kwamba atakufa akiwa tasa. Itafika wakati Mungu atakuja na ataondoa aibu na kicheko, na utainuliwa na jina lako litatukuzwa na wenye walikuwa wakudharau. Mungu alinyamaza, si ati hataki kubariki Elizabeth, lakini muda wa baraka wa Elizabeth haikuwa imefika. Ndiposa wengi wakaanza kumuona. Biblia inasema ya kwamba aliitwa tasa, na watu wakasema huyu hawezi pata mtoto, huyu hawezi pata kazi. Labda umesoma, uko na cheti, unatafuta kazi huwezi ukapata, popote uendapo hakuna kazi, mpaka hata watoto wenye wako nyuma yako wanakudharau. Wengine labda umesoma nyuma yako na umepata kazi mzuri, unaishi maisha mzuri, wewe ulisoma mbele lakini hauna chochote, mpaka unadharauliwa hata kwa familia. Na kuambia kwamba siku ya baraka yako ndio haikuwa imefika. Na hata muda ninaohubiri saa hii, unaweza ukaamini katika Kristo Yesu, na yote ambayo imekuwa ikifanyika kwa maisha yako, Kristo Yesu anaweza yakaharibu na afungue njia zako na upate kazi. Usi lose hope ya kwamba labda imechelewa. Inaweza chelewa kwa Mungu, lakini haitakosa. Kuna siku ikifika Mungu atafanya. Ndiposa Mungu amenileta kwa hii studio asubuhi ya leo, ili nikueleze ya kwamba chochote unachopitia si wewe peke yako wa kwanza. Kuna wale walipitia hiyo hali, lakini Mungu alikuja akawainua na akawaondolea aibu. Hata wewe unapochekwa, unapoongelewa, watu wanapokudharau, kunaye Mungu mahali mwenye anakutazama, Mungu mwenye anakujua, Mungu mwenye anajua hali yenye unapitia, lakini ako tayari
kukukomboa, ako tayari kukusaidia. Kile Mungu anataka kwako ni kwamba ukakubali kwa Kristo mwana wake ili uokoke. Wokovu ndio inatuunganisha na Mungu. Wokovu ndio inatuleta pamoja na Mungu wetu. Juu dhambi zetu ili tutenganisha na Mungu, na shetani akachukua hiyo nafasi ili akapata kututesa. Tunaporudia Mungu wetu pia ataturudia. Na Mungu wetu anapoturudia, ataturudia na baraka zote. Hata kama ni magonjwa ambayo nimekukumba, uko mgonjwa, haujui kama utapona. Labda unanitazama ukiwa hospitalini, umelazwa pale, madaktari hata hawajui wafanye nini. Wamejaribu kila dawa, imeshindikana. Wanasema hawajui ile ugonjwa yenye nakukumba. Mpaka saa zingine unasikia wakiongea wakisema hii ya huyu naye hatuelewi. Mpaka we pia umeanza kuingiliwa na uoga, na unaona ya kwamba utakufa. Na kuambia kwamba kunaye Mungu mwenye anaponya magonjwa. Kunaye Mungu mwenye anafufua wafu. Kunaye Mungu mwenye anafungua wenye wamefungwa. Asubuhi ya leo unaponitazama, hata kama umelala pale hospitalini na unatazama, nataka uchukue hatua ya imani ya kwamba Mungu wangu, leo ndio siku yangu. Leo ndio siku ambayo umeleta ujumbe ambaye itainua. Leo ndio siku ambayo umeniletea ujumbe ambaye itafanya nipone. Elizabeth alikuwa ame-lose hope. Alikuwa naona yeye atakufa bila mtoto, lakini kunayo siku habari njema ilimkujia. Ndiposa hata we nawe asubuhi ya leo kuna habari njema ambayo Mungu amenipa ili nikueleze ya kwamba haujaisha, bado Mungu yuko na ako tayari kukutendea. Kile anataka ni kwamba ukakubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Hata kama unapitia hali gani, hata kama ni shida imekukumba, unaishi maisha ya umaskini, unajaribu hauwezi ukainuka. Kuna wale walikuwa na mabiashara, na biashara ilikuwa ikinawiri vizuri. Alikuwa akipata pesa kutoka kwa hiyo biashara, anapeleka watoto wake shuleni, alikuwa analipa rent yake, alikuwa anaishi maisha mzuri. Lakini shetani mharibifu alipoingilia hiyo biashara, ikaangusha biashara, na biashara ikawa sasa haiwezi inuka tena. Umejaribu hata kuchukua loan ili ukainue biashara, hiyo pesa inapotea, mpaka unashindwa ufanye nini. Leo hii kunaye Mungu tutaimwomba nawe. Unaponisikiza, unapokuwa na imani ya kwamba Mungu wetu anaweza. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Elizabeth alipokuwa wakati wake wa uzee, hana tumaini, ni kama atakufa bila mtoto, Mungu akamkujia, akamtumia malaika wake. Na malaika akaongelesha Elizabeth na akamwambia kwamba utazaa mtoto mwanaume, na jina lake itaitwa Yohana. Huyo ndio mtoto mwenye alikaribisha Yesu ulimwenguni. Yeye ndiye alimbatiza Yesu Kristo. Yeye ndiye alileta uwiano kati ya wana wa Israeli na Mungu wao. Hata asubuhi ya leo, kile shetani ameshikilia yenye anataki upate, hiyo kitu ni ya muhimu sana, na Mungu wetu ako tayari kurelease hiyo kitu ili ukaipate. Usikufe moyo. Hata kama unapitia hali gani, inua kichwa chako, ukatazame Mungu, ukatazame Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Ukasema ya kwamba Kristo, niko hali hii na najua we peke yako ndio unaweza kunikomboa. Ukakubali kutoka kwa moyo wako na ukakiri dhambi zako. Ukasema, Mfalme Yesu, ukanisamehe kwa sababu mimi ni mtenda dhambi, na dhambi zangu imefanya shetani amenifunga, na nimekuja mbele zako ili ukanisamehe. Yesu Kristo mwana wa Mungu atakusamea na atakuponya. Hata kama ni ndoa yako, ataponya hiyo ndoa. Kuna ndoa nyingi imejaa na usherati na vita. Wanaume hawaangalii familia yao, raha na fitina imeingia kwa ndoa. Na leo hii kunaye Mungu tuko mbele yake, mwenye uwezo na mamlaka yote. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Elizabeth akachukua mimba ya mtoto kijana, mtoto mwanaume, mtoto mwenye ataleta tumaini, mtoto mwenye ataleta baraka kwa boma. Hata kama ni nini, Yesu Kristo anaweza. Hata kama ni kazi ulikuwa ukitafuta, leo hii nimekuletea ujumbe ya kwamba kunaye kazi yenye Yesu Kristo mwana wa Mungu atafanya upate, na hiyo kazi italeta tumaini kwa maisha yako. Italeta tumaini kwa familia yako, hata kwa watu wote ambao wako karibu nawe, kwa sababu kile Mungu ameleta ni ya baraka. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Unapitia nini? Ni nini imekukumba? Ama nini imekumba familia yako? Kuna wamama ama wa familia ama wa baba, mmezaa watoto lakini watoto hawasaidii. Wengine wameingia ulevi, wengine wameingia usherati, wengine wameingia mambo mengine hata ujui unini nafanya watoto wako. Mpaka kuna wengine sasa hawana tumaini na watoto wao, kwa sababu umejaribu kuwasaidia lakini imeshindikana. Leo hii asubuhi ya leo nakwambia kwamba hakuna kile haiwezekani kwa Mungu wetu. Amini kwa Kristo, beba hao watoto kwa imani, ukawapeleke mbele za Mungu, ukiwa na imani ya kwamba Mungu ambaye anasikia neno lake anaweza akakomboa watoto wangu. Hata kama kuolewa imeshindikana, uko na wasichana wamesoma, ni wale wako na kazi, wanatembea magari kubwa kubwa, lakini Bwana ya kuoa msichana wako imeshindikana, mpaka wanazaa na wanaishi na watoto wao. Leo hii asubuhi ya leo na kuambia kwamba hakuna kile haiwezekani kwa Mungu wetu. Ukiwa na imani na useme ya kwamba nimesikia na nimeamini na nataka nione huyo Mungu, utamuona. Elizabeth alimuona akiwa mzee, akiwa sasa hana tumaini, ikiwa watu wamemuita tasa, wamemuita majina yote, lakini Mungu alipokuja, Mungu alibadilisha kila kitu na akabadilisha hata jina yake. Leo asubuhi ya leo Mungu atabadilisha hata jina lako. Mungu atabadilisha maisha yako. Ile maisha unayoishi ya umaskini, maisha ya kuombaomba, ya kusaidiwa, leo hii Yesu ataibadilisha, na ukapata kuona ya kwamba wengi wenye walikuwa wanakudharau watakuja kuomba msaada kwako, kwa sababu with God all things are possible. Hata kama umetoka kwa boma ama kwa familia ambayo hakuna mwenye anaweza akainuka ili akaonekane kama mtu mwenye amesoma, ndiposa hata umesoma na unakaa ni kama hujaenda shule, unafanya kazi yenye stahili na karia yako, unaishi maisha mengine ambayo hata wewe mwenyewe unajidharau, unasema mimi hapana, kama hii ndio maisha nimechoka. Roho yake inakwambia hata ujifiche mahali watu wasikuone, ama unataka kujinyonga kwa sababu ya yale unapitia. Na kuambia there is no permanent condition in life. Chochote unachopitia bado kunaye Mungu mwenye anaweza akakukomboa. Ndiposa asubuhi ya leo unaponisikia na unaponitazama, chukua kile inakufanya na uifanye kwa kitu kidogo sana, kwa sababu si kikubwa mbele za Mungu. Mungu wetu tunayemhubiri ndio yule Mungu ambaye alipasua bahari na wana wa Israeli wakatembea kwa bahari miguu. Hakuna yeyote anaweza akapita bahari akitembea, lakini Mungu akikuja analeta njia pale hakuna njia. Hata kama umefika kwa wall, there is no way. Unaona ya kwamba mahali umefika there is no way, lakini Mungu wetu ako na njia hapo. Ako na njia pali palipo pasipo kuwa na njia. Ndiposa asubuhi ya leo, hata kama njia yako ya kuolewa imefungana, ukipata mtu mnapanga vile mnataka kuishi, mnapendana, mnapanga mipango yenu, lakini ikifika mahali inaharibika. Kuna wasichana wengi wanakutana watu wazuri wenye wanafaa kuoa, lakini hiyo mipango haifaulu. Wanapopanga kisirani inaingia na hiyo mpango inavunjika na wanakosana, na hiyo maneno inaisha hivyo. Mpaka hata sasa ukiketi ukanitazama, roho ama ile roho ya kwenda kuolewa imekuacha. Umekuwa tu sasa wewe uko hapo, umesema utaishi peke yako kwa sababu imekataa. Na kuambia kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye mtu wa kwanza kufanya ndoa alikuwa ni Adamu, na Mungu ndiye alipanga na akafanya hii harusi. Hiyo pepo mwenye amekufunga ili usiolewe, leo hii kwa jina la Yesu Kristo nitaachilia upako na nguvu za Roho Mtakatifu, utakombolewa katika hiyo minyororo na njia zako za kuolewa zitafunguka. Hata kama wewe ni mwanaume, kuna wanaume wengi wako na pesa, wako na kila kitu, lakini kuoa imeshindikana. Akioa mwanamke anatoroka, akioa anamuacha. Wengine wanakuacha hata wanabeba vitu zako zote kwa nyumba. Ukirudi ukitoka kazini unapata ni kama nyumba watu walihama ndani. Huyo pepo amekataa uwezi ishi na mwanamke, mpaka hata unashindwa nini na kufanya. Wengine nao shetani amewafunga mpaka ameshika hata nguvu zao za kiume. Hana nguvu za kiume na yeye tu ni binadamu. Shida hajui inatokea wapi, kumbe ni mapepo
yenye imemharibu. Leo hii nitaomba pamoja na wewe. Hata kama unapitia hii hali, hiyo ni kidogo sana mbele za Mungu wetu. Na Mungu wetu anaweza akakuponya na anaweza kukomboa. Ni kile anahitaji kwako ni ukubali ya kwamba Kristo ni Mwokozi. Ukubali ya kwamba Kristo anaweza. Ukubali ya kwamba Mungu wetu ana nguvu na anaweza tenda kile inakufanya. Mungu wetu anaweza akakukomboa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba hakuna kilicho ngumu kumshinda Mungu wetu. Hakuna. Hata kama umeishi kwa familia, na hii familia watu wanakufa kila mara. Kuna familia wanazika kila mwaka. Kuna wengine wanazika after 3 months. Lazima mtu akufe. Hata sasa ninapoongea sasa, labda kuna mwingine ako hospitalini mgonjwa, na unajua ya kwamba wakati wa kuzika imefika. Shetani amepanga matanga juu ya matanga, matanga juu ya matanga. Na pesa ya kuzika wenye wamekufa inapatikana. Na mtoto akipita akienda shule hakuna pesa ya karo. Lakini mtu akikufa pesa kutengeneza matanga inapatikana, na matanga inakuwa matanga yenye mali inatumika, pesa inatumika, na watu wanafurahia sana wanapozika kwa hiyo boma. Leo hii ninakuja nikuambia kwamba huyu Yesu ninamhubiri ndiye aliyesimamisha kifo kwa kina Lazaro na akaleta uzima mahali kulikuwa na mauti. Leo hii hata kama uko mgonjwa ama kuna shida gani unaipitia, nataka ukubali ya kwamba Kristo anaweza. Juu ninaelekea kuomba na kila mmoja. Ama kama ni kazi unatafuta, nitaomba pamoja na wewe. Na najua ya kwamba unaenda kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mambo ya ndoa, leo hii Yesu atafungua njia zako. Hata kama ni nini umepitia mara mingi, umeitwa hizi majina yote. Elizabeth aliitwa tasa. Tasa ni mama mwenye hawezi pata mtoto. Labda umeitwa msichana mwenye hawezi pata bwana. Labda umeitwa kijana mwenye hawezi pata kazi. Labda umeitwa boma yenye hakuna kitu kizuri ambayo inaweza patikana. Labda umeitwa majina yote ya madharau na zile majina ya aibu. Leo hii nimekuja na jina ambayo inashinda jina yote, jina la Yesu Kristo. Jina ambayo lina nguvu na uwezo, ambayo iko na uwezo wa kubomoa kila mamlaka, kila nguvu. Hata kama umetumiwa mapepo ya majini, ukilala usiku mapepo inakunyonga. Ukilala usiku unaota ndoto chafu. Wengine mapepo analala nao usiku wanapolala. Leo hii nimekuja na jina ambayo inashinda jina yote, jina la Yesu Kristo. Amini hilo jina na utaona ukikombolewa. Ndiposa nataka niombe pamoja nawe. Unaponitazama unajua kile unayepitia. Unajua kile ambayo inafanyika kwa maisha yako. Unajua kile ambayo imekufunga. Amini kwa Kristo na uende kwa magoti na uanze kuambia Mungu ya kwamba Mungu, nimekuja ili ukapate kunikomboa. Na Yesu Kristo ukanisamehe dhambi zangu ambaye imefanya shetani akawa na mamlaka kwa maisha yangu. Na mimi pia nitaomba pamoja nawe. Hata kama ni mapepo umetumiwa na waganga, leo hii hizo pepo zitakuwa imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa nataka ukaamini ili tukaombe pamoja nawe. Tunaomba. Baba wetu, kwa jina kuu la Yesu Kristo, ninaleta hao watu wako mbele zako asubuhi ya leo. Tazama huyu mama ambaye amepiga magoti chini akilia mbele zako. Mfalme, nyoosha mkono wako ukapate kumguza. Mfungue katika kila mnyororo. Huyu mwanaume ambaye amepiga magoti, amebeba cheti chake kwa mkono yake. Ametafuta kazi kila kona hajawahi pata. Leo hii ninafungua njia zake za kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndoa ambaye haina amani, ndoa ambaye Bwana ametoroka na kawacha bibi na watoto wake. Baba, guza huyo bwana popote alipo ukamrudishe kwa familia. Na huyu mama akapate amani kwa nyumba yake. Huyu ambaye anaomba kwa ajili ya biashara, biashara yake haifanyi vizuri vile ilivyokuwa kitambo. Leo hii namrejeshea baraka ya biashara. Na ninavunja kila mamlaka zote za mapepo. Nira zote ambayo imefunga watu wako ikapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Ninafunika wote na damu ya Kristo Yesu. Ukawatendee kile wanachoomba mbele yako. Asante Jehova kwa sababu umetenda, na umetenda katika kila maisha kila mmoja. Wacha jina lako likapewe utukufu kwa sababu we ni Mungu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nimeshukuru Mungu ambaye tumeenda mbele zake na tukaomba. Biblia inatuambia kwamba tunapoomba kwa jambo
tuwe na imani ya kwamba imetendeka na itafanyika hivyo. Kwa hivyo kuwa na imani ya kwamba chochote ambacho umeomba Mungu ametenda. Lakini nikunaye hatua lazima uchukue. Chukua hatua ya kutafuta kanisa mali wanahubiri injili ya Kristo Yesu. Enda pale, tafuta vile utafika pale, utapata wachungaji wenye watakuelekeza na watakufundisha, na utaona yale Mungu anatenda kwa maisha wenye wameokoka. Maisha yako haitabaki vile ilivyo sahihi. Ukipokea Kristo Yesu, umepokea a new life. Umepokea a new life na maisha yako itabadilika. Ndiposa chukua hii hatua. Ninamalizia tena nikisema majina yangu. Jina yangu ni Askofu William Abol. Kwetu ni Siaya County, natoka hapo mahali naitwa Murmalanga. Sasa naishi hapa Olympic Kibera Nairobi, na hapo Kibera ndio mahali niko naye kanisa mahali na hudumu. Ninawakaribisha wote mkiwa Nairobi kuja ili tukashiriki pamoja. Unapokuja ama ukitaka kuja mahali na hudumu, ukiwa umefika town, enda pale railways, chukua gari namba 8. Matatu namba 8, ama ukiwa ndani ya town enda pale Kencom, chukua bus namba 32 yenye inaenda Kibera. Shuka Olympic stage. Hapo ukishuka kuna namba yangu ya simu ambayo iko kwa screen hapo. Ukipiga itakuelekeza vile utafika mahali na hudumu. Hata ukiwa na jambo unataka tuombe pamoja, just call those numbers. Ni 2, tutaomba pamoja na wewe. Na Mungu atatenda jambo kwa maisha yako. Na nimesema tena, kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11 tutakuwa na crusade kubwa sana pale Abol Center, na nakaribisha wote ambao wako kwenye hiyo eneo kuja ili tukapate kushiriki pamoja. Hiyo crusade itakuwa pamoja na convention. Tutakuwa na convention kuanzia asubuhi mpaka saa 9, alafu saa 9 mpaka saa 1 tutakuwa pale Abol Center kwa open air crusade. Na Mungu anaenda kufanya mengi. Ukiwa mgonjwa kuja, ukiwa na mgonjwa leta yeye, ama uko na shida yote just come. Mungu anaenda kutenda makuu. Kwa hivyo ninawakaribisha. Namba yangu ya simu ni 0721280025. 0721280025. Airtel number ni 0782495083. Paka Jumapili ijayo. Shalom. Eternal Father, I offer you